Nakupenda sana, tena sana. Kila muda natamani kuwa karibu yako. Nakuhitaji. Sada bado yeye anatetea penzi lake, hataki kuliacha kwa Kalombo. Na Kalombo anakuambia hawezi kuiacha damu yake. Natoka damu yake. Ushakuwa unashiba sasa? Unakula mara tatu kwa siku eh? Ndio. Tungemfanyia mila na desturi. Mbona mambo angekaa sawa? Lakini Brighton ni mbishi. Hataki kufuata mila na desturi. Utambi, Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.